Baadhi ya watu wanapata shida ya kuhisi haja ya kukojoa mara moja. Hii ni hali ya kawaida sana katika jamii na inajulikana kama kibofu chenye msisimko kupita kiasi. Kibofu chenye msisimko kupita kiasi huathiri takriban 15% ya watu kwa ujumla na inaweza kumpata mtoto, vijana na hata wazee, lakini huwa kali zaidi na inaonekana sana tunavyozeeka. Kuhisi haja ya haraka ya kukojoa kunaweza kusababisha kukojoa mara kwa mara, kuamka mara nyingi usiku kwenda kukojoa inayojulikana kama nokturia, au hata kuvuja kwa mkojo au kushindwa kujizuia. Kwa watu wazee, haja ya kukimbilia chooni usiku wakati bado wamelala usingizi mzito inaweza kusababisha kuanguka na kuvunjika mifupa, na wakati mwingine hilo linaweza kuwa tukio la mwisho katika maisha ya mtu. Kwa wale wanaopata shida ya haja ya haraka ya kukojoa kutokana na kibofu chenye msisimko kupita kiasi, mabadiliko ya mtindo wa maisha kama vile kupunguza unywaji wa vimiminika, kupunguza matumizi ya chai, kahawa na pombe, kupunguza uzito kama mtu ni mnene kupita kiasi, na kuepuka uvutaji sigara, haya yote yanaweza kusaidia kupunguza dalili za kibofu chenye msisimko kupita kiasi. Mazoezi ya kufundisha kibofu na mazoezi ya misuli ya sakafu ya nyonga pia yanaweza kusaidia kuboresha dalili za haja ya haraka na kukojoa mara kwa mara kwa wagonjwa wenye kibofu chenye msisimko kupita kiasi. Kwa wale ambao hawapati nafuu kutokana na hatua hizi za kawaida, kuna dawa ambazo kimsingi zimegawanyika katika makundi mawili, zile za antimuscarinic na beta-3 agonists, na baadhi ya wagonjwa wanaweza kuhitaji mchanganyiko wa zote mbili. Idadi kubwa ya wagonjwa hawa wanaweza kutibiwa kwa mchanganyiko wa mabadiliko ya mtindo wa maisha, tiba ya dawa na hatua nyingine za kawaida. Kwa kundi dogo la wagonjwa linaloitwa kibofu chenye msisimko kupita kiasi kisichoitikia matibabu, tiba maalum zaidi zinaweza kuhitajika. Wagonjwa wenye kibofu chenye msisimko kupita kiasi kisichoitikia matibabu kwa kawaida huwa na hali kali sana ya kusikia haja ya kukojoa ghafla au kuvuja kwa mkojo kunakosababishwa na msisimko huo, jambo ambalo huwakwaza na hivyo hutamani kupata tiba za hali ya juu zaidi ili kudhibiti dalili zao. Tiba kama hizo zinaweza kujumuisha sindano ya sumu ya botulinum au usisimishaji wa neva ya sakramu. Kwa idadi kubwa ya wagonjwa, kibofu chenye msisimko kupita kiasi si tishio kwa afya bali ni tatizo la ubora wa maisha, na hivyo hamu ya mgonjwa kutaka matibabu au kutaka kuongeza kiwango cha matibabu endapo matokeo hayaridhishi au ni ya wastani ni jambo muhimu la kuzingatia katika kufanya uamuzi wa nini cha kufanya. Wagonjwa wote wa aina hii lazima wafanyiwe uchunguzi wa awali ili kuhakikisha kuwa magonjwa mengine ambayo yanaweza kuwa hatari zaidi, lakini yanaweza kufanana na dalili za kibofu chenye msisimko kupita kiasi, yanatambuliwa na kuondolewa. Kwa matibabu sahihi, inapaswa kuwa inawezekana kwa wagonjwa wengi wenye kibofu chenye msisimko kupita kiasi kupata udhibiti mzuri wa dalili zao na kuwa na ubora mzuri wa maisha.